hawa njuku wangu wamekalisha ng'ombe malishoni sana. Sasa sahi ni changapi hawa njalesa? Kama gulu kawa. Chuchikase. Nini? Wewe. Oti shosho. Ngonja, nini mbaya? Nini ni kina nani? Simameni hapo, nini kina nani? Shosho huyo anaumwa. Isi hospitali, unaniambia nimulete hapo kwa nini? Sumsaiche wewe ni shosho. Aya, sawa. Nataka kuramba sini. Aa, usilambe. Keti hapo, kali hapa. Wewe, ondoka, enda. Kama, unasikia kana kunja. Kata hola. Mary, tulia. Nataka nisasa. Wewe, unaitwa nani? Yeah? Unaitwa nani? Mimi ni Joseph. Joseph wa hapo hapo hata tunachuana na chocho chao. Hai nyinyi ni wa huku mbedi rehemu. Hapa ni kukunja mumekunja. Tunakaa huku pesa leo. Kwanza ni kuongea tunataka kusaa. Eh mele. Fanya hivi ingia hapa ndani. Ngai. Ingia ndani. Hapa tusichumbuane ingia ndani. Wewe na Yesu uingie. Usimruhusu Yusufu na wewe. Ambiwa zenyu unani. Ingia nakwambia ukae uingie huku ndani nikusaidie mbio. Hatutashinda hapa. Unasema nini ya Mungu? Kwani kuingia ndani kuna kufanya nini? Ingia inua mguu. Wewe si. Wewe usalishwe. Wewe si. Mary. Sitashinda hapa kama sina kazi nyingine ya kufanya. Kwani uchai si umwambie vile watu wanasa. Oka na huku. Unataka nifanye hivyo unafanya? Ingia huku. Tusishumbuane na wewe. Hawezi inua. Shosho tusaidie. Utashinda hapa. Huu ni mtoto wa ngapi? Wa kwanza. Mimi nimesha watoto 23 na sisi mbusu wangu watu. Mmesipungusha kelele. Keti. Pole. Keti sini. Pole. Pole ya nini? Mepu. Shosho tusaidie shosho. Kwani kuenda sini kuna kazi? Bas, tulia. Na wewe ondoka. Kwa nini? Enda. Siwezi ona pipi yangu akisa. Toka. Asha, kwani hisi kasi yako toka. Unataka kusikwa na laana. Hebu ondoka hapa tafadhali. Basi ni pipi yangu. Acha kama ni bibi yako unataka nifanye nini? Toka hapa tafadhali. Please kama wewe lazima ujikase. Nataka ukohoe mara ngapi? Na ukohoe mara tatu unasikia? Nikohoe. Kohoa. Ngoja nikikuita. Utakatoa. Huyu ni mtoto wako umesema wa kwanza. Huyu ni mtoto wa kwanza. Ana kama mtoto sana. Huyu ana shuku ni under age. Ako fomu. Hapana. Ako fomu nini? Huyu wewe ako 20 years. 20? Eh. Haya, kiliamu sene. Horelia manua. Mary, ona pesa leo mioti inakusikiza. Haya. Kolola mara tatu. Kohoa. Hiyo mkupa nua hivi. Wewe na wewe unasema ulikuwa kumbe unajua. Shunga msalishia na huko kwenye mlicho huko na kunja pokulipia. Sasa hesho choshwe ndio unajua kusalisha. Ah, si nyamashe basi. Huko usinisumbue. Haya, kohoa ya pili. Kohoa ya pili. Ya pili ya tatu. Ndio huyo. Push. Push. Sana kunja. Push. Wewe nyamasha, unasiongea sana. Na mwini courage. Mawe panua, unajifanya upanui na unajua hii kasi. Eh? Unajifanya aje uchu. Kametoka. Kametoka. Angalia. Push ya mwisho. Kametoka. Hii ni inaitwa matadha. Eh. Yenye imebaki juu hiyo ni kushweli. Hebu nikaone. Kanafanana nani? Ngoja nikafunge. Hebu kafunge. Thank you for giving me my pet. Ni kamboi. Kamboi. Ni kakinjana. Eh? Na kwani? Tukaita Emmanuel venye tulisema. Emmanuel. Tukaita Emmanuel. Nani ke upe? Ni ke. Hebu nikaone. Nafanya wewe ni mweusi. Nipatiane mtoto wangu ni mweusi. Ah, sasa ndio unajua ni mtoto. Ona. Walini chekelea mimi Joseph. Tuwezi pata mtoto. Finally niko na kaya Emmanuel. Kwa sababu ya kuseka. Hebu nikaone. Lakini nikeupe. Nikeupe. Ya, unachaku kumaanisha nini? Wewe ni mweusi. Uko siwa ni kako. Ah, kwenda. Unajua pata anaumwa. Si utaona. Utaona tu mtoto. Utakana huyu mtoto. A proud father. Sasa nikutafutia kanini unini? Nataka
ukugule usikie tumbo iko sawa. Inua kichwa, inua kichwa. Kwanza niose tumbo. Hai? Unataka kinis ya kuosha tumbo? Ndio wamama waliniambia inaoshanga tumbo ukisikia. Wamama alikuambia kinis inaoshanga tumbo mama kama amesotaka ngapi? Mbili tu, sitaki mingi. Bariti. Mm. Oh, asa acha nikuende. Kinis. Inaosha tumbo. Enye utaendea? Usisahau kuniletea ngwala na sita. Ai, so, so. Yes, ndio. Huyu ndiye amesa, wewe unataka kwa rana ya nini? Wewe ile kasi nimefanya hapa. Sukume tu sota, koko. Enda huko, sonda kwani nikuchangua nimeshagua mshere. Hii kasi. Kini simbili ya kuosha tumbo na kwa rana sita. Sita. Hauta bleki. Bleki for who? Saje niende. Sawa. Hey. Sasa ni pate ya utapate. Wewe utapate na Guinness. Mimi ni ngwala na panda pole pole tu. Ni kambembe boy. Utapona pole pole. Asante. Mimi ile siku nilisaa, nilienda soko njioni. Hapana, mimi siwezi. Pole, pole pole na wewe. Utasaa usoe. Hey, finally it is Christmas and we have a baby boy. Which namuita Emmanuel, sindio? Kumaanisha nini? Jesus. Ati? God with us. God with us. For all our fans of Ujinga za Victanama on Facebook, YouTube, kwa niapa ya shosho wa Fokora. Njoki Kamware, aka Kamwash, nasema Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy